Mwaka 2013 Bandari ilimaliza katika nafasi ya sita kabla ya kumaliza katika nafasi ya 13 msimu jana. Msimu jana vijana wa Tahir Muhyiddin walisuasua kiasi cha kukodolea macho shoka la mchujo. Waliponea chupuchupu na Muhyiddin anasema hataki kamwe kupatwa na mshtuko wa msimu huo. Timu hii inaendelea kujifua huku ikipania kufanya vyema msimu huu. Hassan Juma na taarifa hiyo. Pwani nzima ilipigwa na butwa msimu jana. Klabu yao ya Bandari ilikuwa katika minyororo ya mchujo ikajikomua mwishowe. Klabu hii ilitoa alama 30 kutokana na ushindi wa michuano mitano, sare ya michuano 15 na kupoteza michuano 10. Kocha Muhyiddin anasema ni wakati wa kuanza na kuwazua. Si kawaida kwa Bandari kucheza msimu mmoja, msimu wa pili waendelee. Kawaida wanacheza msimu mmoja, wanateremka. Kwa hivyo unaweza kusema tulifanikiwa kwa upande mmoja, kwa timu imebaki na tutaendelea kuitengeneza timu hadi ifikie kiwango cha kupigania yani ubingwa wa ligi. Baada ya kuponea chupuchupu shoka la mchujo, ni wakati wa kujenga tena ngome dhabiti. Hata hivyo, huku ligi hii ikiongezeka, bila shaka wawakilishi wa Pwani wanafahamu fika kwamba upinzani utakuwa zaidi msimu huu. We want to finish in the top 8 positions and we see from that because we need that experience to play in cup competitions. Kwa sasa safari ni ya aste aste, huku wakitumai kwamba dua la bahati njema litatua Bandarini. Hassan Juma, KTN Michezo.